Mara nyingi kwa ofisi tulikuwa tukijadiliana akisema wakati kila mtu unajua wengine walikuwa kija kuambia fulani leo amezunguka na magari 50 sijui na ngapi. Nilikuwa na neno moja tu niliambia wenzangu katika ofisi. Toka siku ya kwanza tulipobunisha kampeni, niliwaambia nyinyi tukitoka hii safari ile slogan yetu ni Mungu mbele. Na wenzetu walikuwa na magari na pesa nyingi, sisi tuliweka Mungu mbele na tulifaulu. Tudumishe amani, tuhakikishe kwamba tunaweka amani, na hakuna wakati mwingine Kenya hii imepiga kura na kukawa na amani kama kura hii ya tarehe 9 mwezi wa 8. Nataka tuendelee kudumisha amani, pia tuseme kwamba wale ukiangalia hata kwa assembly yetu ya Kilifi, watu wamechaguliwa kutoka mirengo tofauti tofauti. Naombea pia kanisa izidi kuombea kwamba hata tunapoenda kuunda lile baraza la county, lile bunge la county, kwamba wale waliochaguliwa viongozi pale wote wakiwa MCAs, kwamba watashikana na wajue kwamba kuna sababu Mungu aliwachagua hao kutoka vyama tofauti kutumikia watu wa Kilifi katika bunge lile, na ili waweze kushirikiana ili walete maendeleo kwa watu wetu. Katika kinyang'anyiro chochote kuna mshindi na mshindwa, lakini baadaye lazima turudi tuwe pamoja, wananchi wote tushikane pamoja, tuweze kuweza kujenga haya maeneo yetu. Yangu ni shukrani kubwa kwa hii jamii ya Miracle kwa kuwa na msimamo, na tuendelee hivyo hata itakapofika 2027 tujue bado yuko, maana yeye nafasi zake ni mbili, ndugu yangu Gideon Mngaro. Mimi usiwe na wasiwasi, hiyo nafasi ya pili pia nimesema uendelee tena itakapofika.